So hi everyone, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nataka nifunze jinsi ya kupaka makeup kwa wasiojua kabisa. So kwa kwanza hiyo unayoiona hapo ni primer, na primer ni kitu cha kwanza kabisa kupaka ukiwa unataka uanze kupaka makeup yako usoni. Primer inasaidia kufanya makeup ikae muda mrefu, na pia inakaa kama base. Foundation haiwezi kukutana na uso moja kwa moja. So kama foundation inaweza kukuletea ikareact, itakusaidia sana. So step ya kwanza, anza kwa kupaka hiyo primer yako. Usipake nyingi sana, paka kawaida. Utakadiria tu kama unavyopaka mafuta. Paka, sambaza uso mzima, alafu ndo foundation itakuja kwa juu. Shika foundation yako baada ya kupaka primer, ndio unabonda bonda hivyo nilivyokuambia, kwa kutumia beauty blender ambayo utakao naitumia. Na beauty blender unatumia kule kwenye kitako ambapo ndo kuna nafasi kubwa ambayo unaweza ukablend sehemu kubwa ya uso. Sasa mimi hapo uso wangu ulikuwa unachunusi sana, lakini haijalishi, hata kama unachunusi, foundation inatakiwa ikae vizuri hivyo kwenye uso, yani iwe well blended, iwe kama ngozi yako kama unavyoona hivyo. Endelea tu kubonda bonda mpaka uso wako ufanane na shingo yako, ama iwe darker kuzidi shingo yako. Yani make sure kama shingo yako ni nyeupe, basi foundation yako at least iwe nyeusi kidogo. I mean uso wako uwe mweusi kidogo. Yani foundation, hakikisha foundation yote isizidi uso wako, bora uso ndo uwe mweusi kuliko shingo. Tutatumia tu highlight, tutajua jinsi ya ku balance. So baada ya kublend foundation yako vizuri, kakaa usoni vizuri, hiyo process hapo inaitwa highlighting. Highlighting inafanyika katika ukiwa unataka kuchonga uso. And highlighting ni formula kama unavyoona, inapakwa chini ya macho kwenye kidevu na hapo juu kwenye paji la uso hapo hapo. Then tumia upande wa brush yako ya concealer kupaka hapo kwenye pua mstari kama hivyo, ili tuchonge pua yetu. Then unaweza ukachora chini ya kidevu, japo sio muhimu sana, lakini sehemu ya macho na kidevu na pua na paji la uso ndo muhimu sana. So baada ya hapo, ukishapaka highlighting kwa kutumia concealer, tunaenda kwenye contour. Contour unatakiwa utumie concealer nyeusi, I mean darker concealer kuzidi ile ya mwanzo. So mimi hapo nilikosa darker, kwa nitafuta, alafu nitatafuta mbadala. Ukishapaka hii highlighting yako, hakikisha hiyo ninayokuambia ni formula, yani hiyo sehemu nilizopaka concealer ndo sehemu za highlighting. Tumia kama una beauty blender yako, geuza ule upande mwingine wa beauty blender ambao unakuwaga ni mwembamba, ndo blend sehemu za highlighting. Hii itakusaidia sehemu huko za kona, zitasaidia kwenda kublend ndani ya macho. Blend kabisa mpaka iwe kama ngozi yako, yani hakikisha, yani concealer haibakibaki, iblend ikae kwenye uso wake. Doesn't matter hata kama unachunusi, lakini hakikisha concealer ikae hivyo vizuri kabisa. Blend kote, blend kwenye paji, blend kwenye kidevu, blend kote ulikopaka concealer. So kwa kuwa mimi nilikosea contour yangu, nitatumia contour ya powder. Kama una contour ya cream sio mbaya, unaweza ukatumia, maana hata highlight nimetumia ya cream. So mimi ninatumia hiyo hapo, ndo darker zaidi, lakini ni ya powder. Nitapaka sehemu za contour. Sehemu za contour ndo hizo hapo. Ukifanya hivyo, mdomo, hiyo sehemu inayobaki katikati ya highlight mbili ya kwenye macho na hiyo chini ya kidevu, ndo sehemu ya contour hapo. Hapo na hapo unapaka. Yaani hii ni formula. Yaani unatakiwa ukariri sehemu ambazo highlight inakaa na contour inakaa. Kwa juu kule ndo inakaa contour tena. Kwa highlight inakuwa hapo kwenye paji la uso, alafu contour inakuwa juu ya paji la uso. I think unaelewa ukiangalia hapo video. Kama hivyo. So paka as much contour as you can upate ule weusi, ili ile sehemu uliopaka highlight, maana highlight inakuwa ni rangi ya concealer. Kwa concealer inakuwa inaonekana zaidi ukiwa umepaka contour, na ndo lengo. Sehemu za highlight tunataka zionekane, na sehemu za contour tunaziziba, ndio maana tunasema tunachonga uso. Kwa sehemu ambazo utakuwa umepaka contour zinakuwa hazionekani, na sehemu uzopaka highlight ndo zinakuwa zimepop. Baada ya hapo, tunaenda kuchonga pua. Pua ndo hivyo,
unatumia contour kama unao ya powder kama mimi, ama unao ile ya cream wewe tu, lakini make sure una blend, maana blending ndio kila kitu. So utapaka pembeni ya ule mstari uliopaka wa concealer kipindi tunafanya highlighting, kama hivyo paka blend. So make sure, yani ili upate pua nyembamba inategemeana na huo mstari uembamba wake uliochoraje. Kwa ukisha blend hiyo, blend vizuri kabisa, yani blend isionekane concealer imeanzia wapi, blend, tumia muda wako yani wa kutosha, do not rush. Kama hivyo unaona kama hapo concealer ionekane imeanzia hapo. So ukitaka pua izidi kwa nyembamba, unazidi kuongeza huo upande wa contour. Afu make sure unapochongea, unaopakia contour pua, brush iwe nyembamba ili uweze kupitisha contour kwenye pua. Kama hivyo. Take your time until you win. Ukiona kama pua bado ni sio nyembamba unavyotaka, unaongeza concealer hapo, sehemu ya concealer, sehemu ya highlighting. Baada ya hapo, hiyo process tunayofuata inaitwa baking, na tunatumia hiyo powder ya Sacha, inaitwa ni baking powder. Ni lazima sana hii process baada ya kuchonga uso. Na powder yetu tunapaka zile sehemu tulizopaka highlight. Hizo chini ya macho, kwenye kidevu, paji la uso. Ni zile sehemu ambazo tunataka zionekane ndio tunaenda kupaka hiyo powder yetu ambayo ni baking. Baking inasaidia highlighting yako ifanye muda mrefu, lakini pia isiwe na mafuta, yani isiwe oily, yani iwe matte ili iweze kulast muda mrefu. So kama mimi hapo nimepaka hiyo powder kwenye pua ikazidi makusudi, ili nikuoneshe kwamba ukipaka powder ikaribu mstari wako wa pua unatakiwa ufanyeje. Kwa make sure haupaki powder nyingi, kama hapo mimi hapo ilizidi, sitaki kupaka powder nyingi. So ukiona poda kwenye pua imezidi, umeshindwa kuibalance kupitisha, paka tu unavyoweza. Lakini ukimaliza, tumia ile brush yako ya kuchongea pua, tengeneza ule mstari ule paka upate pua yako ambayo unataka nyembamba, kama hivyo. You see, the more unavyopaka contour inavyozidi kwenda ndani, the more pua inakuwa nyembamba, kama hivyo. Kitu kingine, kama unauswa mafuta, poda hiyo ya baking powder, hiyo baking usiache muda mrefu. Tumia brush yako ya powder itoe mara moja, yani tumia, yani iwe tu sekunde chache tu uitoe. Lakini kama uso wako ni mkavu sio mafuta, iache baking powder yako kwa muda hata wa dakika moja, alafu ndio itoe kama huna uso wa mafuta. Otherwise usifanye hivyo, maana ukiwa na uso wa mafuta ukiacha powder muda mrefu itagandana, italeta ile mafuta, alafu ukiitoa inakuwa haitoki yote, inafanya migandio ambayo haitopendeza, inakuwa kama keki tuseme, na tutaki foundation yetu iwe keki ama concealer yetu iwe keki. So toa mara moja kama una uso wa mafuta, kama huna, at the end unatakiwa una uso hivyo, doesn't matter una chunusi au vipi, at the end unatakiwa powder iwe blended, concealer iwe blended. Yani hivyo uso wako uonekane kwamba haujapakwa kitu, lakini uwe una vitu, sijui naelewa. Contour ionekane iko wapi, highlight inatakiwa ionekane iko wapi, lakini vyote vinatakiwa viwe vimeblendiwa. Baada ya hapo, process inayofuata inaitwa highlighting kwa kutumia glow kit, kufanya zile sehemu za highlighting kupop zaidi. Na tunatumia glow kit ambazo zile highlighters zile zinazong'aa. Kwa hiyo pua yako ukitaka izidi kuonekana nyembamba, unapaka hapo kwenye pua na pale juu, itafanya pua yako izidi kuonekana nyembamba zaidi. So step ya mwisho, ama inakaribia kuwa mwisho kwenye kupaka makeup, ni kupaka lipstick. So utachonga lips zako kwa kutumia either lip liner ama brush ya kuchongea, alafu utapaka aina ya lipstick unayotaka. Kuna video nitawekea link kwenye description box inaelezea jinsi ya kupaka lipstick ambayo ni ombre, ya kuchanganya lipstick mbili kwa pamoja, kama hivyo. Kwa hiyo usijali, utaangalia kwenye description. Yeah, usahau kusubscribe jamani. Nimesahau kuambia hivyo mwanzo. Don't forget to subscribe, usahau like, share. Yep.
Yep. Baada hapo usahau jicho kama hupaki au vai lashes, usisahau kupaka mascara because most of watu waga wanasahau sana kupaka mascara. Then hiyo ni last step ya ku spray. Ni kama unataka makeup yako ikae muda mrefu, hakikisha unafuata these steps including hiyo ya ku spray uso wako kwa sababu itasaidia sana ikae muda mrefu. Na vifaa vyote hivyo unavyoviona nisha sema vinapatikana kwangu, so unaweza kanipigia namba na kuweka kwenye description box. We deliver hata mikoani tunatoma. So see you guys on the next one. I love you all. So subscribe tena na tena na tena, nitawaona tena kwenye video nyingine. Bye bye.